kwenye world trending ni kisa cha msanii wa Marekani Kanye West ambaye amelewa hii ameweza kumtambulisha rasmi mpenzi wake mpya kwa familia yake huko nchini Marekani. Kumbuka kuwa Kanye West amekuwa katika mahusiano na mpenzi wake wa zamani walio date kwa muda sana mpenzi wake Kim Kardashian ambao kabla ya mwaka jana tuseme miaka miwili iliyopita walikuwa na sintofahamu na ilifanya wawili hao kutalikiana. Mpenzi mpya wa Kanye West kwa sasa hivi anaitwa Chani Jones na amemtambulisha leo rasmi katika familia yake huko jijini Washington. Muda wako uweze kuona na kutazama video hii jinsi mambo yalivyokwenda kule katika nyumba ya kina Kanye West jijini Washington, Marekani. Hii inaitwa Ogongo Crazy Entertainment na hii ni World Trending. Uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hadi wakati mwingine tutakapokutana tena. Yeah.